unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart the truth that sets me free. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, na pia nawashukuru sana kwa sababu ya kuchagua kushiriki neno la Bwana pamoja nasi zote siku ya leo. Siku ya leo naongea kuhusu tumaini la mji wa mbinguni. Hii ni kwa sababu maisha haya tunayoishi sio mwisho. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Maisha tunayoishi sasa ni ya muda. Lakini kuna wakati ambao unakuja, wakati tutaishi mbele za Bwana milele na milele. Nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 15. Biblia inasema, ina dhamana machoni pa Bwana mauti ya mcha Mungu wake. Kifo ni tukio moja ambalo kila mmoja wetu atapitia kama Bwana Yesu atakawia kuja kulinyakua kanisa lake. Inawezekana tunataka kukataa ya kwamba kifo kiko, na wakati mwingine hata hatutaki kufikiria kuhusu kifo, na hata huwa tunahurumia wale wanakufa. Tunasema woi, ameacha watoto wake, woi, ameacha mali yake. Ni kana kwamba kifo ni mkosi. Ni kana kwamba sisi tutaishi milele. Lakini kifo kwetu sisi tulioamini Yesu Kristo ni tofauti sana na wale ambao hawajaamini Yesu. Kwetu sisi tulioweka tumaini letu kwa Kristo, kifo ni kuvua vazi hili la mwili na kuweka chini na kuendelea kuishi katika maskani ya Mungu. Na hiyo ndio maana mtume Paul anatangaza kwa ujasiri katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 23. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Paul anasema ya kwamba anatamani kuondoka katika mwili, aende akae pamoja na Kristo. Na anasema hiyo ni vizuri zaidi sana. Lakini anasema kama nitaendelea kuishi ndani ya mwili huu, basi inamaanisha niendelee kumzalia Bwana matunda. Na kama naweza kukuuliza, wewe unazalia Bwana matunda kwa sababu imempendeza kukupa siku nyingine ya kuishi? Wewe unafanyia Bwana kazi maadamu una uzima huu, maadamu una pumzi ya mwili huu, maadamu una nguvu ya mwili huu, unafanyia Bwana kazi? Kuna hadithi ambayo huwa tunaelezwa kuhusu mzee mmoja ambaye miaka yake ilikuwa imeendelea sana, na akiwa katika kitanda chake cha kifo akampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku iliyofuata wale wageni walimtembelea hospitalini. Yule mzee akawa anawaelezea jinsi amefurahia kwa sababu ya kupatana na Yesu. Lakini akiwa anawaambia hayo mambo akaanza kulia. Na wale wageni hawakuelewa kwa nini mzee ameanza kulia. Lakini akiwa anang'ang'ana kuongea, akiwa anajaribu kutoa sauti, akawaambia maneno haya: ninajua ya kwamba sitatoka kwa hiki kitanda, nitakufa. Lakini siogopi kufa, bali ninaaibika kufa. Kwa sababu Mungu atakapokuwa akilipa watu kazi mbinguni waliomfanyia hapa duniani, mimi sitalipwa chochote.
kwa sababu sasa siku zangu zimekwisha na sina nguvu ya kutumikia Mungu. Sijui kama wewe unagoja ufike wakati kama ule ambao unasema sina nguvu kabisa ya kutumikia Mungu. Sijui unafanya nini na nguvu ambayo uko nayo saa hii. Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zote zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Maadamu ni mchana tunaitwa kufanya kazi. Usiku unakuja. Wakati hata tukipenda hatuwezi tukamtumikia Bwana. Na hiyo ndio maana mtume Paul anasema wakati ataendelea kuishi katika mwili atahakikisha ameendelea kumzalia Bwana matunda. Lakini akiondoka kwenda kuwa na Kristo, anasema hiyo nayo ni vizuri sana zaidi. Na unajua wakati mwingine inapendeza Mungu kutuonjesha utukufu wa mbinguni. Na hasa waamini ambao wanakaribia kuondoka katika mwili, inampendeza Mungu wakati mwingine kuwaonjesha mahali wanaenda, kuwaonyesha kidogo tu kile wanaenda kutarajia. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba kuna mmoja wa wafuasi wa Kristo katika karne ya kwanza, jina lake ni Stefano, na tunaambiwa ya kwamba Wayahudi walimuonea wivu wakatamani kumuua kwa sababu ya ujasiri wake kushuhudia kuhusu kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Na ikampendeza Mungu kumuonjesha Stefano mahali ambapo anaenda. Ni kama anamwambia Stefano, usijali, wacha wafanye haraka kile wanafanya, wacha wakupige mawe haraka, hapa ndipo unakuja. Na Stefano anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 56, tazama naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Maandiko mahali kwingi yanatuambia kwamba Yesu Kristo ameketi katika mkono wa kuume wa Baba. Lakini kile Stefano aliona ni dhahiri kwetu kujua ya kwamba wakati muamini anaondoka duniani, Bwana Yesu anasimama kumkaribisha mbinguni. Ni furaha iliyoje kujua ya kwamba wakati tu tunafunga macho yetu katika kifo, dakika inayofuata tunafungua macho yetu mbele za uwepo wa Mwokozi wetu anayetupenda sana. Utukufu ambao Stefano aliona mbinguni ulisababisha awasamehe haraka na kwa wepesi wale maadui wake. Na Bwana Yesu akasema maneno haya katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 3. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ingeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena, nitawakaribisha kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Maneno haya ya Bwana Yesu yanaonyesha ya kwamba njia ya kuingia katika uwepo wa Bwana ni dhabiti kabisa, kama vile tulivyo dhabiti wakati tunaweka maisha yetu kwa Bwana Yesu. Jambo tu ambalo linaweza sababisha uogope kifo ni kutokuamini. Tunaelezwa ya kwamba watu hawataenda jehanamu kwa sababu wanatenda dhambi. Watu wataenda jehanamu kwa sababu walikataa kumwamini Bwana Yesu. Kile ambacho kinaweza sababisha uishi ukiteseka kwa ajili ya uoga wa dhambi ni kukataa kumwamini Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Lakini siku ya leo nina habari njema kwa ajili yako. Biblia inasema katika Waibrania 4 mstari wa 7 part B. Leo kama ilivyo neno tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu anakupatia nafasi ya kupatanishwa na Mungu kupitia kuweka imani yako kwako kwake yeye mwenyewe. Anakuita usiendelee
kufanya moyo wako mgumu. Chukua nafasi hii, ninakuomba, chukua nafasi hii, itumie, uweze kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu. Na maisha yako yatakuwa salama wakati huu unapoishi duniani na utakapofika mbinguni. Na sijui kama uko hapo na umeishi katika kongo wala hofu kwa ajili ya kifo. Na siku ya leo inakuelezea kuhusu yule aliyeshinda kifo. Na anasema uweke tumaini lako kwake. Na unasema leo sitaki kuishi maisha haya ya wasiwasi tena. Napenda kumkubali Bwana Yesu. Ninakuuliza omba nyuma yangu na maisha yako yatabadilishwa. Sema Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Ninatubu dhambi zangu. Naomba uingie ndani yangu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Napenda pia kuomba na sisi zote ili Bwana aweze kutufanyia nguvu zetu upya tuendelee kumfanyia kazi. Baba wetu tunaomba asubuhi ya leo kwa sababu ya mioyo yetu. Bwana tusaidie kuhesabu miaka yetu ili tuwe na moyo wa hekima. Tusaidie kutumia pumzi na uzima huu kukufanyia kazi. Tusaidie kuishi jinsi ambavyo hatutajuta hata miaka yetu itakapoendelea sana. Tusaidie zote Bwana. Ninaombea watumishi wako ukawabariki, endelea kukutana na mahitaji yao yote katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart